Yes, watu wangu, ni Mr. Burudani tena maze. Saa hii fivu, kuna fivu imeshika wazee maze. Wanataka kumsikiza tu Harmonize all the time maze. Ndio maana unaambiwa wengi wape, usipowapa utashikwa mashati buda. Ndio maana leo tena mara nyingine episode nyingine tunavuka hadi bongo. And then hii ni special dedication kwa masingu ladies na masingu gentlemen ambao wako hapo maze. Wale ma empress na ma lion dem ambayo wako singu maze. Special dedication kwenu. And then hii track imepigwa na ladha ingine ya kivyake, yani iko tofauti na track zingine zenye ziko kwa hii album maze. Imepigwa na ile imewekewa yani ladha ya reggae inside maze, beat za reggae kidogo hivi, and then yasi masingo people maze. Na iko na reggae maze, so una dance ukisikiza mistari tu. Hii ni ngoma ya Kanairo maze. Hii ni ngoma special dedication to wase wote wenye wako Kanairo. Unaambiwa Kanairo yule anayekupea ndio yeye pia ananipeaga maze. So akikula fair, usilete hasira juu. Tulia ba mdogo, juu hapo bado tuko na shares man. Makasiriko achana nayo. Singles. Track inajiita single kutoka kwa album ya High School maze. All the way from Bongo. Kutoka kwa nani? Konde Gang, Konde Music na Konde President mwenyewe anaitwa Mr. Tembo, Harmonize man. Sikiza hii track. Sikiza mistari buda. Ni tamu. Kaa uko single, big up to yourself. Lakini tafuta buda. Ongeze joto. Baridi iko mingi Kanairo man. Straight to the track buda. Hakuna quest time. Vitu vitamu yani tunachambua mosmos tu. Naambia utamu wa njugu ni kui. Rusha mbole po, sikiza Harmonize man. Okay. Anasema, because I'm young, rich and handsome, kila manzi ananifukuzia kwa Instagram, wanatuma mapicha nini, wanataka kuwa na mimi. Because I'm young, rich and handsome. Mtoto wa kiume na kujigamba buda, mtoto wa kiume na kujichocha, anajuaje yuko handsome? Rich, yeah, anaweza kuwa yuko rich, but the young, yuko young. Buda, so long as you are rich, hata uwe na sura mbovu aje, demia yote atakuita handsome man. Pesa ndio inaongea, sio sura buda. Sawa. Sina neno, sina noma na Harmonize maze. Ashasema yuko young, rich and handsome. Si mademu wana mdm kila siku, so unajua tu mademu sana. Demu wa siku hizi na pesa. Mademo sikizi na maseleba. Wacha nisiharibu maze. Watu wako singu hapa wanatafutana man. Hakuna noma. Sikiza. I used to play them as bubblegum. Having two girls at the same time. Threesome, it's awesome. Now I can't slow that anymore. Jama anasema ali. He was used to kuchiu madem kama bubblegum maze, kama bubblegum. Alikuwa used kukula watoto kama bubblegum maze. Anasema wawili bwana at the same time, yani yeye na Tris. Anasema nakwambia threesome is awesome, yeye na demo wawili kwa wakati mmoja. Lakini anasema sasa yeye azifanya hivyo man, amechillax, ameachana na hiyo story man. Man, Harmonize akisema hivyo siwezi pinga. Buda, he got everything. Kufanya mademu wote wenye wanamtaka wanaenda tu maze. Wale ni wajemu jama mwenye aki whistle tu kwa demu. Anaangalia nyuma mara that. Sio kama sisi buda. Si bado tuna shida man. Pesa. There is no one me to take my time. Don't wanna wear somebody's side. Just okay. Wanna get to know you.
Mesikia saa bune. Anasema sahi anataka kuchukua time yake. Ameacha vitu zenye alikuwa anafanya kitambo. Kwenda na mademu wawili kwa wakati moja. Tithrisa misaosa. Sahi anataka kutake time yake. Achague msichana mrembo. Mwenye ataishi naye buda. Astaki yao mwenye wanajifanya wanampenda. Na wanapenda pepa yake mazeo. Taka dolari zake mazeo. Sikuwezi kupata mtu mwenye apendi pesa. Hata awe msupu aje. Hata awe natabia aje. First of all, pesa inaleta kila kitu mazi. Pesa inaleta mademu, mademu wanakama na mapenzi. So pesa ikiisha, mademu wanaenda, mapenzi imededi. Damn! My wife, spending together the whole life. When I'm fucked up, she didn't come up. One time give me satisfaction. You must be a forgiver. Anakuambia sasa anataka mtu mwenye anamweka wife wakati amefuck up, yani wakati amefanya kosa, yani ajielewi, yani amefanya vitu zingine zenye zinamchizisha, yani yule mtoto anakuja anambembeleza, ana stay pamoja mazee na mpaka awe a forgiver cause yeye ni believer, yani okay, sijui kwa unapata mistari za wewe mazee. Yani sasa anatafuta mtoto mwenye ametulia man. Ameacha zile vitu za kitambo buda. Hii beat buda inanididisha. And then mistari za huyu jamaa, yani huyu jamaa ishii na mistari buda. Each and every track yenye na react to buda inanipatia morale nyingine tofauti mazi. Damn. Koko single mazi. I hope una feel hizi vitu. Anasema sahi yuko single lakini yuko ready to mingle mazee. Na anawait kwa anamuita na ngojea ama anatafuta yule mazi mwenye atakuja achukue mkono yake. Wapendane hivyo mazee. Kupata mapenzi buda, kupata mtu mwenye anakupenda true squeeze buda. Wasichana wenyewe wako busy buda. Wanachukua like 3 hours wakijiangalia kwa kioo. Wewe ni mtu mwenye atakupenda buda. Anajipenda kwanza hata zaidi mazee. Anataka kuangalia sura inakaa aje. Ageuke hivi angalie nyashika ni kubwa ama ni ndogo. Damn. Na lazima wafanye hivyo ndo si pia tuwaone mazee. Watembee mpaka nusu uchi ndo tuwaone. Tukiwa nao kwa nyumba pia atutosheki mazee. Sasa ashindwa kupenda itakuwa aje. Anasema huyu dem tajuaje wewe ndio wangu. Tajuaje kama utasema uongo ama hizi pesa na mali zangu ndio unataka kutoka kwangu man. Sikiza mwanae. I just wish I can find one who passed the test. See my age is growing, I'm really stressed. For too long I've been free. Now I'm ready to share my key. We live by the sea. And I'm longing to show you to my mommy. Anasema age yake inazidi kuongezeka mazi. Na amekuwa free for so long. Sasa anataka mtu amtie down yani. Ile freedom ameenjoy, ameachana na anataka mtu sasa washare na hiyo freedom mazee. Na yuko ready kumpeleka, amuintroduce kwa mama mazee. That's one key thing mazee. Ukipata manzi mrembo, manzi msupu, manzi mzuri. Manzi akuna tabia poa. Peleke kwa wazazi buda. Jisikuizi kupata mnu mwenye anakupenda. Bala, ndo kazi ingine sasa. Ni kama unatuma application sasa. Pate kazi. Bam! You must be a forgiver.
kula beat mazee, watu wenye wako single, dance buda, najua unasaka mtu mwenye atakufaa eh? Stress wakaweka kando, utapata siku moja mazee. Unaomba, unaongeza na maombi man, usifanye hizo ndumba ama nini. Utapata kitu yenye unataka, but for now, sikiza hiyo beat mazee, reggae mazee. Ladha safi man, sikiza. And I'm ready to mingle. I'm waiting for someone to take my love and love me, love me. Oh. Mixed by Simon. Lokivo Buddha, Lokivo Buddha. Juma the Pin Boy, the YouTube channel. Ingia na usubscribe. More of Harmonize itakam tu. Utakuja nazo tu. Kuna vitu mingi zime drop mazee. Utazipata hapa hapa tu. So subscribe. We'll keep it locked hapa mazee. Kwa wale wasi wenye wako single. Na wako searching. Deleni mazee. Ukipata manzi mrembo. First thing ni umtunze. Na manzi ukipata chali mwenye unataka yule mwenye. Unaona ni class yako. Kueni maaminifu mazee. Siku hizi uaminifu na trust imeharibu mapenzi mob sana. Na kitu muhimu kwa mapenzi sana sana ni communication. Ongea na mwenzako. Mkae chini muongee, muwe mkiongea mkijadiliana vitu za kufanya mazee. Mtafika faa mazee. Kama unampuuza mwenzako bude, utatafuta wakupenda. Ila utabaki single forever man. Kwa single pia sio dhambi. Meruhusiwa. Juma the Pinball and I'm out of here mazee. Boom.